Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunalihubiri neno lake ambalo ndilo ukombozi wa mataifa yote, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mwenyezi Mungu wa mbinguni apate kutubariki na kutuongoza katika kulihubiri na kulitangaza neno lake. Neno la Mungu linasema kipo kibali kama tukienenda katika kutenda mema. Kipo kibali kama tukienenda katika kutenda mema. Taongozwa na kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 7. Kinasema kwamba Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda mema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunajua kwamba kila mwanadamu aliyeumbwa katika dunia hii, kila mwanadamu ana namna ambavyo Mwenyezi Mungu amekwisha kumweka tofauti na mwanadamu mwingine. Hivyo kila mwanadamu ana riziki zake na kila mwanadamu ana njia zake ambazo Mwenyezi Mungu amekwisha kumweka apite. Hivyo hakuna kitu kibaya kama kutamani njia za mtu mwingine au kutamani baraka za mtu mwingine. Ukiona kwamba kuna kutamani baraka za mtu mwingine, na maana tayari hapa kuna roho ya kishetani. Bwana Yesu asifiwe tena, kwa sababu kila mwanadamu ameumbwa na mafanikio. Ni mafanikio yatakuja vipi? Ni pale ambapo atakuwa amemtafuta Mungu. Hivyo pale ambapo mwanadamu anakuwa akitamani kuwa kama mtu fulani, ina maana ndipo pale ambapo adui anakuwa anamvuta kwenye njia za huyo mtu ili ampoteze kwenye njia zake. Ama tunaanza kuangalia pale ambapo mwanadamu anakuwa anatamani mafanikio ya mtu mwingine, ina maana mafanikio yake yanatafutwa ili yaweze kufutwa. Bwana Yesu asifiwe tena. Na ndio maana tunaanza kuangalia pale ambapo mwanadamu atakuwa akitafuta umaarufu, pale ambapo mwanadamu atakuwa akitafuta umaarufu kwenye njia za giza. Ina maana tunaangalia shetani hana njia zake, zaidi atakupa njia za wale watu wengine ambao tayari amekwisha kuwafanikisha. Hivyo basi katika upande wa giza, huko ndiko kuna kuiga. Katika upande wa giza, huko ndiko kuna kuiga. Hivyo upande wa giza wao wanatamani kuwa kama mtu fulani. Ina maana yeye shetani hana uwezo wa kumuumba mwanadamu, na ndio maana anaiga umaarufu wa huyu anampa huyu, umaarufu wa huyu anampa huyu. Hivyo wewe ambao utakuwa umeishi katika njia hizo, ina maana maisha yako yatakuwa ni ya kuiga. Usipomtafuta Mungu utaingia kwenye tamaa. Ukiingia kwenye tamaa utaingia kwenye mambo mengine yasiyofaa. Ina maana utakuwa ukiona mtu fulani anafanya hichi, unatamani nawe uwe kama yeye. Utakuwa ukiona mtu fulani anafanya hichi, unatamani, unataka kuwa kama yeye. Ina maana hata biashara ukitaka kufanya, utakuwa ukiona mtu fulani akifanikiwa, unaiga hiyo biashara. Kuna watu wengine mpaka kuoa, anasema mimi siwezi nikaoa mpaka mtu fulani aoe. Ni kwa sababu gani? Njia zake zinakuwa zimefutika. Hivyo hepuka sana kuishi katika njia za kumwangalia mtu mwingine. Tunasema kwamba mtu ni mmoja, ina maana mwanadamu amezaliwa mmoja. Kila mwanadamu amezaliwa na ufahamu wake na akili zake, na ndio maana hata kufa anakufa mwanadamu mwenyewe mmoja. Ndio maana kuna neno nasema kila mtu atachukua furushi lake mwenyewe. Hivyo inatakiwa mwanadamu, unapokuwa unaishi katika dunia hii, utambue kabisa wewe halisi hauwezi ukajijua wewe ni nani mpaka pale ambapo utakuwa umemtafuta Yesu Kristo akutambulishe wewe halisi ni nani. Ina maana usipomtafuta Mungu utakuwa unaishi maisha ya kiumbe cha anga, yaani kwamba unaishi maisha ya giza. Yaani maisha yako halisi utakuwa hauishi hayo, ila unaishi maisha ya giza, yaani kwamba wewe halisi hauishi katika maisha yako. Ina maana kinachoishi ni kitu kingine.
Ina maana pale pote ambapo utakuwa unaishi kwa kupoteza muda, kwa sababu hutakuwa na mafanikio, mambo yako hayatoenda kwa sababu hauna njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Tena ndio maana kitabu cha Yeremia sura 33 mstari wa 3 kinasema kwamba niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Ina maana usipomwita Mungu, hata wewe halisi hauwezi ukajijua wewe ni nani. Ina maana utakuwa unaishi kama tu msukule katika dunia hii. Watu watakutembelea nyota yako, watu watakufanyia wanavyojua wao, kwa sababu haujajitambua. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo basi, usiishi kwa kufata njia za mtu mwingine, kwa sababu kila mwanadamu ameumbwa na mamlaka. Mamlaka atayapata vipi? Ni pale ambapo atakuwa amemtambua Yesu Kristo. Hivyo unaweza ukawa wewe ni waziri, lakini kwa sababu hujajitambua kwenye kumtafuta Mungu, kaishia kuteseka. Unaweza ukawa wewe ni mbunge, lakini kwa sababu hujamtafuta Mungu akutambulishe, unaishia kuteswa. Unaweza kuta wewe ni tajiri mkubwa tu ambaye ungesaidia na familia yako, lakini ukajikuta unanyanyaswa na ukoo. Kwa sababu gani? Hujamtafuta Mungu akutambulishe kusudi lako, wewe ni nani. Hakuna mwanadamu ambaye amezaliwa pasipo kusudi duniani. Hivyo ukiona umekuja duniani hapa, Mwenyezi Mungu hajakuleta kwa hasira tu akutelekeze. Hapana, amekuleta ili uishi kwa furaha na amani pale tu ambapo utakuwa umemtafuta yeye. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo njia za kuangalia mafanikio ya mtu fulani maarufu hazifai. Njia za kutamani uwe kama mtu fulani hazifai. Tamani wewe halisi, ujijue wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Tena hizo ni njia ambazo zimekwisha kupoteza watu wengi katika tamaa. Kuna watu walitamani kuwa kama maarufu fulani, wasijue alifanya nini, wakaingia katika nguvu za giza, wakajikuta wamevutwa na tamaa zao. Ina maana mpaka leo wanajuta. Usitamani kuwa kama mtu fulani. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu yupo ili tuweze kujitambua sisi halisi ni wakina nani. Baada ya kusema hayo, sina mengi zaidi zile kusema. Mwenyezi Mungu awalinde wote.